kadhi nyime ja tende jalup jaten piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni piny owacho biro dhi nyime gi timo kinda e kedo gi kuong' ma iuso tok chike pachoka. Gachagua ne wuoyo Kapsabet kinde mane oyuore nyasi mar sidho jadolo mar kanisa mar AIC Bade Manandi Moses Serem kama nogolo siem mager ne apisas mag arita kod jotelo mamoko mabiro yudi kadonjore e ohand kong'o ma ok opuodhi kowacho ni ibiro teng' lwetgi mogo. Gachagua opuoyo chenro no ni osebedo kadhi nyime kendo thoth kuonde uso kuong' ma ok opuodhi sani koro oloro. Rais wa Jamhuri ameamua ya kwamba kwa miaka atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa Mkristo, vijana wetu hawatausiwa sumu na mtu ikisemekana ni pombe. Mabaa haitafunguliwa mchana na usiku. Ile mabaa ambayo iko na leseni ifunguliwe saa 11, wale wanataka kutumia watumie saa 5 waende wakalale. Hii ya kukunywa mchana haiwezekani. Hii ya kukunywa mpaka asubuhi haiwezekani. Na I want to thank the county commission and your team for the good job you are doing, na muendelee. Na sisi tumeamua kama serikali, hakuna county commissioner, hakuna OCD, hakuna OCS ataenda transfer. Ukishindwa na kasi tunafutia wewe pahali wewe iko kutoka hapo unaenda nyumbani. We are not going to transfer anybody because that is transferring a problem. Transfer itakuwa kwako nyumbani kwa bibi yako. Kama bibi yako na pension atakupatia. Sisi tumekubaliana. Na bwana vile vile kama wewe ni mama uende kwa bwana yako.